Karibu ni mtazamaji mpendwa wa leo njo leo, leo tukiwa tarehe 12 Oktoba mwaka wa 2020 tukiwa mashariki mwa GRC katika mji wa Butembo. Leo njo leo TV leo hii inampokea Kakule Walison ambaye ni mmoja anayekuwa msemaji wa vikundi vya wapiganaji hapa katika mashariki mwa DRC, zaidi sana hapa kwenye teritoria ya Beni na Lubero. Kakule Waliso, si jambo bwana speaker. Ndio leo tunakupokea, unaweza zungumuza kifupi kuhusu wewe mwenyewe? Bon, kuhusu mimi mwenyewe, nimesema kwa majina ni Lison Jean-Marie Kakule, na kuwa kama msemaji wa vikundi vijana wenye kumiliki silaha, na ninakuwa kama coordinator wa processes ya kuleta amani ndani ya Grand Nord yetu ya Nord Kivu. Jovili, journalist. Tunaweza jua umefanya siku ngapi ukiwa porini na vikundi vya wapiganaji? Bon, mimi ni kuanja 2000 mwaka 2015. 2015 nilienda porini. Nikaanja mambo ya kupigana niko porini, yani leo kwa huu mwaka nimefanya miaka 5. Alors miaka 5 ukiwa porini. Yes. Unaweza jua kundi lako la wapiganaji linaitwa nini? Bon, kundi langu la wapiganaji mbeleni ilikuwa ni kundi ambalo wanaita FAP. FAP, yani Force Armée Populaire. Baadaye tukaendelea kutumika, ikafika kiwango ambacho tunakutanana na wengine, na kwa mwaka fulani tukaunda kundi ambalo wanaita UPLC. Nikusema Union de patriotes pour la libération du Congo. Wanaita UPLC. Lakini kwa nini unatoka kwenye kikundi kingine, unaenda kwenye kikundi kingine? Nyinyi mna lengo gani? Bosi, kwamba kutoka, yani ni muungano. UPLC inakuwa ni muungano ya vikundi. Ama ya watu, ya wazalendo ambao wanakuwa na lengo ya kugomboa inji. Yaani kama uko mzalendo uko na nafasi ndani ya UPLC, kama yeye wao ambao wanatufuata kama ni wazalendo, yani wa patriot, wako na nafasi ndani ya UPLC. Na ndio maana tulikamata ile jina kusema muungano ni watoto wa inji kwa ajili ya kugomboa Kongo yao, inji yao. Hivi kwa lugha ya Kifaransa wanasema Union de patriotes pour la libération du Congo. UPLC en sigle. Nini ilikusukuma zaidi sana, ni nini ilikusukuma wewe kwenda porini ili upigane? Mimi ambacho kinisukuma kwenda porini ilikuwa ni hali matatizo ambayo raia ya Kongo walikuwa wanapitia. Simamu mageni kwa utawala ambao ulipita. Ninyi peke mliona hali ambayo kongomani wako wanaishi ndani yake. Ukosefu wa usalama, ukosefu wa amani, wengine wanaanja jamaa zetu kukatwa-katwa, kuchinjwa, mambo ya ukatili ambao ulitendeka zidi ya jamaa zetu. Alors, katiba yetu ambayo iliruhusu ya kwamba ukaona hali inakataa, yabidi wewe peke uangalie namna gani ya kuchipigania. Ndiyo kunakuwa vipengele ambavyo vinaonyesha namna gani unaweza kutafuta haki yako kulingana na sheria. Lakini kwa utawala uliopita, ile
ile namna ya kuweza kutafuta kujiokoa government iliyopita ilikuwa haiko na ruhusa. Yaani mkafanya grève, mkafanya marche pacifique, walikuwa wanayoprime, walikuwa wanawasambaza tu. Sisi tuliona kama yabidi ya kumbe tukamate silaha ndio labda sauti ya mwisho ya kuweza kutimizia kukushipigania na kukushisikilisha kwamba mambo hayaboreke, yabidi tukamate silaha tuone kama tunajitetea namna gani juu ya adui ambayo iko natusumbua. Na ndio maana tulianza FAP. Mimi nilikuwa katika FAP. Baada ya FAP tukaungana pamoja na wengine tukafanya IPLC. Na ile IPLC ambayo kwa sasa inashimamiwa na jemadari Kambale Mayani Germain. Ni kusema nyinyi kwenye wapiganaji, makundi yote wapiganaji mnawasiliana mara nyingi? Yes, tunawasiliana kabisa. Mnajuana kabisa? Tunajuana. Makundi yote hii ambayo inapatikana Lubero na Beni? Yes, tunajuana. Zile kundi ambazo ziliwahi anza mbeleni inabidi mjuane kwa sababu inafika kiwango ambacho mnazungumzana hata kwa simu. Yes. Kama mnazungumza sasa hapa, kuna makundi mengine wanapigana wao kwao, ni kama hapa majuzi hapa sijue watu wa Drago walipigana wao kwao. Sasa hiyo inamaanisha nini? Ile kundi kupigana wao kwa wao bo, labda ni kwa sababu labda lengo si moja. Kwa sababu kama mimi niko porini, lengo yangu ilikuwa kutafuta usalama na amani ya nchi. Labda mwenzangu yeye kuporini ndani ya lengo ya kutafuta pesa. Mitumikio yake kutafuta pesa itakuwa mbali na yangu mimi ambayo niko natafuta amani. So huyu anatafuta pesa, yani atafanya mambo ya ukatili, kunyanyasha, kufanya mambo yasiyo stahili. Wakati labda tutakuwa nayo ndani ya eneo presque moja, mambo yake ukatili, yeye anatafuta pesa, mimi natafuta amani, nitamkataza hata nisikie. Wakati hata nisikia, itafika kiwango ambacho raia na mimi watanivalisha yale mambo, kwa sababu hawatajua kututofautisha mimi na yeye. Sisi ndio tunajua na kule ndani ya pori. Lakini nyinyi raia huko hamtatujua. Mtawaza labda tuko watu moja. Hivi mambo yake mabaya nami nitaivala. Sasa mimi kumkataza, nikamkataza mara pili mara tatu asikie. Pale tutakoblis tupiga. Tumikishe moto. Pale ni moto kwa sababu sisi mazungumzo ya urais ni moto. Kuzungumza kwa kinywa muda utakuwa na pesa bure. Lakini tukazungumza kwa moto, kwa risasi, dakika moja tu utajua nani mshindi, nani anashindwa. Na mshindi anabaki. Anashindwa na kukimbia. Kwenye kundi lako la FAP unaweza kuwa na watu ngapi ambao wanakuwa nyuma yako, wanakuwa nyuma ya mawazo yako? Ni kusema FAP ilikuwa ni kundi ambayo tulianza mu 2015 2016. Ilipofika 2017 FAP tukaimwanga ndani ya IPLC. Yaani kaingia ndani ile muungano. Na kwa sababu FAP alikuwa na lengo kutafuta amani, na wengine wenzetu wote walikuwa na lengo ya kutafuta amani, na ndio walifanya ile muungano ya wale watafuta amani wote, ndio wakafanya IPLC. Yaani Union des Patriotes pour la Libération du Congo, ambayo kwa sasa inasimamiwa na jemadari Kambale Mayani Germain. Bo, sitasema napatikana porini kwa sasa kwa sababu leo napatikana sasa kwenye centre de regroupement. Tutafikia ile hatua. Nilipenda nijue wakati mnapatikana huko porini mnakula namna gani? Bo, najua sababu nyinyi hamulimi, hamtoa jembe. Biblia inasema usiwe na washi washi. Ndakula nini?
Baba wa mbinguni atakulisha. Eh. Analisha ndege halime sia. Ndege anakula na shiba. Eh. Sasa kwa nini mimi mwanadamu niko na akili, niko na mikono, niko na miguu, nashinda kula? Sitashinda kula. Itabidi tu nisifanye mambo yale ambayo itaacha raia wananikimbia. Yaani nikafika kwa mfano ndani ya eneo fulani. Yabidi nifike pale niite raia niwaoneshe lengo langu. Lengo langu mimi kufika hapa ni kutafuta amani. Na ile amani nawaza kama ndio haja yenu vile. Hivi mimi na nyinyi ni kutafuta amani. Sasa mimi kwani nyinyi hamna nguvu kupigana, mimi ndapigana na nyinyi mnifuate nyuma. Ni kusema raia mnawasiliana sana na raia. Tunawasiliana na raia kama huko ndani ya lengo nzuri. Lakini kama huko ndani ya lengo mbaya, raia watakukimbia. But kama huko ndani ya lengo nzuri ya kuwatafutia amani wao, itabidi watakusogelea kwa sababu watakusikia nani watu wenye akili. Wakati utajieleza mbele yao kama wewe ni nani na lengo yako ni gani, kwa nini ulikamata silaha, kama ni lengo ambao wanakuta ni lengo ambayo inawatetea wao, itabidi tu watakuunga mkono. Silaha wewe hauende nje ya nje, mnatosha wapi silaha ambazo mnapigana nazo? Bon, silaha ni tunaipata kwenye uwanja mapambano. Yaani wanaitaka bute de guerre. Sababu hatu mnapigana na adui. Yabidi kunaweza kuwa kama wewe ni mshindi, kuko vitu fulani ambao wakati unapiga adui anakimbia na biacha. Na unakamata hizo kwa sababu huku hakuna soko ya silaha. Ni yote yanapatikana tu kwenye uwanja mapambano. Naita bute de guerre. Ni ile tu. Kuna watu ambao wanawasupport ili mufikie lengo ya kupigana hata na jeshi la serikali. Hatuna support yoyote kwa sababu sisi ni wakongomani, na support yetu ni wakongomani tu. Yaani support nzuri ni support ya raia. Ndio support nzuri ile. Lakini sasa tuelezie kwanza, mnaishi je huko porini? Maisha ya pori iko vipi? Tuelezie kwanza kidogo. Maisha ya pori kwa kweli si kwepesi. Lakini kama unaishi porini ni kwa sababu ya tabu ambayo unaishi. Kwa sababu hata wacheza kabumbu, wakati watacheza kabumbu kesho yabidi wafanye reveyo. Ile reveyo wanalala si kwamba wako na donk, wanakuwa wako wanafikiri namna gani watapiga match yao ya kesho. Na sisi wakati tuko porini, yani tuko mumaki. Na ile makini kujitayarisha kwa mapambano. Na kama tuko ndani ya maki, si kwamba uko muraha ama unatarisha fete, ni kwa sababu ya uchungu ambayo huko unaona iko natendeka juu ya raia ya kwako ama ndani ya mugine yenu. Labda uvamizi unapitia kipimo, uvamizi unaendelea, unaangalia mambo ya vita hautaipangia niko ndani ya nyumba. Ke taipanga niko ndani ya likarne ama niko ndani ya galeria, hapana. Utapanga mambo ya vita labda na huko pembeni kidogo kwenye watu wa wako, kwenye kutakuperimetre kuweza kuchunguza vizuri kusudi uweze kupanga mambo yako ya vita, na baadaye uone kama utatumika namna gani. Mambo ya vita hayapangwi ndani ya nyumba ama ndani ya soko ama ndani ya watu. Yabidi uende pembeni kidogo ambapo utaikala upange mambo yako na huko poza na huko sawa. Wakati unaenda porini, wewe unafanya nini kusudi hata vijana wao nyuma yako na wakufuate porini hivi hivi? Bo, wakati unaanza hakuna cha pesa, ni kwa kuwaona kwanza, unaelezea moja kwa moja. Ukaelezea watu kumi kama ni jambo ambalo kweli linaonekana. Tuseme kwa mfano kwa hali ya leo tuko na ADF ambayo anasumbua watu, FDLR anasumbua watu. Usumbufu ya ADF inaonekana wazi.
unafika fazi fulani wamewaoa watu zaidi ya 10 makumi mbili makumi tatu mia moja. Kijana mwenye kuna akili timamu na unaona ile mambo yenye wanaoa watu inakuchukiza. Ni moja kwa 10 mwenye anaweza katala mpango ya kujipigania kwa sababu ni kitu ambacho kinaonekana na kinaluma na kinakera roho. Kinaluma kuroho. Naambia eske unafurahi hii kitu na kama tujipigania aone kama na kesho labda ni mimi. Vijana wawili watatu wanne wanawahimiza na mnafunga shauri pamoja. Halo kusujua hamtaishi kama watu wasiokuwa na akili hata katika nyama vile kuna kwa kiongozi. Basi mlifanya ile shauri. Mnatafuta na ndani viongozi wao utakuwa kiongozi. Msimamizi utakuwa makamu, utakuwa mwandishi, utakuwa wanafanya yenye wanaita organisation. Na ile organisation ina wa permettre kuweza kuchapa kazi yenu ndani ya utaratibu. Kufuatana na lengo ambayo mko nayo. Yaani kupata watu, kupata vijana si kwamba uliwapa pesa, ni kuwaonesha shida ambayo iko na wale watakubali atakuunga mkono ndani ya akili yako ambayo uliwapatia. Sasa leo hii mnapenda muingie kwenye mtoke porini. Sijui nini inakusukuma tena kutoka porini na uende kwenye jamii ama uende kwenye jeshi la Congo FARDC. Sijui ni nini inakusukuma. Bon, kama leo tunakamata hatua ya kusema tutoke porini tukuye kwenye mgine, swat turudie kwenye jamii, swat uende kwenye jeshi. Sisi kwanza kama UPLC ambayo inashimamiwa na jemadari Kambale Mayani Germain, ndio ikaletewa na mshauri mkuu wa UPLC ambao wanamuita Kilalo. Ile ndio mshauri mkuu ambaye analeta shauri ndani ya chama yetu ya UPLC. Na yule anasimamia jeshi ya UPLC Kambale Mayani Germain. Makati tulikuwa tukunapigana, ilikuwa tuko ndani ya utawala ya bwana Kabila. Nyinyi peke mnajua mambo ambayo yalisimama, hata kwenye mwingine kulikuwa ma group d'opposition, ma group de pression zilikuwa nazo ziko napiganisha. Nyinyi walikuwa naita alternance. Hata na sisi tulitimizia silaha kwa kureklame alternance. Alors wakati election zilipitika, ijapokuwa hatuingie ndani kusema election ilipitika namna gani pasipo kuona ile mambo, kwa sisi tulipenda kwanza changement alternance ionekane. Na makati election ilipitika, raia walichagua, tukapata resulta, tukapata mwingine rais. Ile ilikuwa ni moya ya kuweza kupata jibu. Kisha tuliona huu rais ndio ametawala, amekaa, amepita na ni mtoto wetu mkongomani ambaye sijui kama leo kunaweza kuwa ule mwenyewe anaweza sema kama huyu rais wa leo haiko mkongomani. Contrairement na mwenye alikuwa, kulikuwa masemi mingi juu yake kuhusu ukongomani ama hapana. Huyu anaingia Felix Tshisekedi Kilombo anaingia, tukakuta huyu ni mtoto wa Kongo, ni mtoto wetu. Yaani tuone mtazamo wake kama naye atatumika namna gani. Makati alipita, yeye hakuchelewa na akaita akatantre mikono kwa watoto wote wa Kongomani. Akasema mimi nimepita kama rais. Najua kama porini kuna aina ya watu wawili ambao walipiganisha government. Kuna wale wajambazi, wale wajambazi wa nje ambao wanatatiza raia, wanaua watu.
Na kuna wale watoto ya inchi ambao walikamata silaha kwa sababu ya matatizo ya inchi. Yani wale ambao wanashirika. Wale ambao wanashirika ni wakongomani. Haina haja sisi mimi kuambia jeshi wapige. Na watoto wakongomani labda wako na lengo nzuri ambayo iliwasukuma wao wafanye ile ambao wako wanafanya. Hivi haina haja kuwapiganisha kisiraha. Mkuye ulete akili yako ambao uko nayo. Uitie kumeza, labda na sisi itatupatia mwelekeo nzuri wa kuweza kuongoza inji yetu na kuleta amani. Hivi nyinyi wote nawaita mkuye na maakili zenu, tuzitie pamoja, tuone tujenge inji yetu namna gani. Na ndio maana alituma watu kutoka Kishasa, walifika hapa mwaka jana 2019 na wakaweza kutia in party mediatrice wale ambao walikuwa kama wasikilizaji, yani watemwe, waliwahi tuma waliwahi charger Eglise Catholique. Si tulisema rais unasema tukuye tutoke porini ndio na tuzungumuze tulete shida zetu. Hatuwezi tukaleta shida zetu inje ya inji. Hatuwezi tukazungumuzia mbali na kule ambako kuko tatizo. Hatupendi kwenda Uganda, Kampala, Nairobi wapi ile hatutaki. Mambo ya wakongomani tutazungumuzia ndani ya Kongo. Na ndani ya Kongo pale ambapo kuko shida. Na ndio maana kama utakubali kikweli kuna bezo ya amani na weye, delegasyo ya kambuta ituma ikuye Beni, Lubero, Butembo, Wicha, pale njoo tutaweza kuikala. Delegasyo ikakuya, tukachagua sisi wote Butembo, tulikala Butembo. Le 12, le 13, tuko tunazungumuza, tuliwapatia cahier de charge. Yenye tulidiskute na wao, tukawaonesha nini inatusumbua, nini nasumbua, nasumbua, na nini tuko na besoin gouvernement itumike. Tunajua kama mukajibia kwa hii malalamiko yetu, tutawaza kama mmejibia kwa malalamiko ya raia yote ya Kongo. Tulizungumuza panda 3 jours na ikafika kiwango ambao kwa siku ya 14 mwezi wa 3 2019 tukaweza kukubaliana, tukasign mkataba ya makubaliano government na sisi ya kwamba okay, tunakubaliana kwanza leo hatutapigana tena sisi kwa sisi kwa sababu tumeona kama tuko kongomani tunajenga amani. Na kulingana na yale ambao sisi tuliwaomba wakasema okay, na sisi hii tunaibebia rais na mutachunga jibu yake. Ilipofika mbele ya rais naye akasema kwa ajili ya amani yale yote ambao mnaniomba mimi rais wa Kongo nitawapatia kwa ajili ya amani. Omba tu tuko na hamu ya amani kwetu na usalama. Na muda mingi mumesema kwamba kama mnashindwa vita porini ni kwa sababu ya watoto, ni kwa sababu ya menace interne yenye kwa watoto wa inchi. Hivi wale watoto nao wako na nguvu zao, wako na nguvu, na unasema zile nguvu wazilete zivale sheria na baadaye zipigane vita. Na ndio maana tulikubali kukuya wale watoto wote wakuye wavale sheria, na baada kuvala sheria waruhusiwe kupiga vita. Na ndio maana tulikuya a partir ya depuis le 14 tukasinye cessez-le feu, na ilipo uanja mwezi wa 7 le 5 2019 tukaanja centre de cantonnement ambayo d'abord tulianja Kalunguta. Na ndio maana mnaona Kalunguta iko pale, centre ambayo iko pale inapokea watoto wapiganaji wakuje ndani ya lengo ya sisi sote tuende ndani ya jeshi kusudi tupiganishe adui. Yani hata pakata na adui na tuko mbali na sheria, sasa tunakuja tu tuvale sheria kusudi na situpige adui ambao wanatatiza kila siku. Wewe ni msemaji wa makundi za wapiganaji hapa kwenye teritori ya Beni na Lubero. Una ujumbe gani wako ambao unaweza ukipana kwa makundi yote ambao yanapatikana porini kwa sasa,
ili tuweze kujenga nchi yetu pamoja. Bo makundi ambayo yanapatikana porini kwa sasa ni kwa sababu kila mtu ndio alienda porini na iko na lengo yake. Na kuelewa mambo, kila mtu anaelewa mambo kwa namna yake na kwa muda uliofaa. Sitaelewa mambo leo, labda mimi nitaelewa leo, lakini mwingine ataelewa kesho, mwingine mwezi moja baadaye, mwingine mwaka moja baadaye. Na ndio maana hatuko tunachoka kuambia wale wenzetu, wale ambao kweli wako porini kwa ajili ya kutafuta amani ya inji, kwa ajili ya kupigania inji, si muda tena ya kupigana, kupigania inji mbali na sheria. Yani tunapenda wote wakuje tuungane, kwa sababu haina haja ya ufanye yako pembeni na mwingine yake pembeni. Kama tuko na lengo moja, tukitutie nguvu pamoja, na ile nguvu tuimwange ndani ya jeshi yetu, tuvale sheria, na baadaye tuweze kupiga vita hii ambayo iko natatiza na adui, tuweze kumpiga. Na ndio maana naita wale wa ndugu yangu wote ambao watanifuata na watao watanisikia, wote wakuye tuunge nguvu pamoja. Santriko tuko tunakutana na Kalunguta, ambapo jimadari Mayani iko pale na mzee mshauri Kilalo, watu wako pale, wako wanatuchunga sisi sote pale ndani ya shauri nzuri, tukie tuunge kitu ambacho kitaleta nguvu, kwa sababu wanasema umoja ni nguvu, na pale nguvu iko, yani kutakuwa ushindi, na lengo yetu ni kushinda. Yani hatuna haja ya kufarakana sisi kwa sisi, ama ya mimi katalia porini ama wewe katalia porini. Ukuye tuungane pamoja, tufanye nguvu ili tuweze kushinda adui na tupate usalama na amani ya nchi yetu. Unasema tena kwa majina ni nani? Nilisema kwamba kwa majina ni Kakule Liso Jean Marie. Titre yako? Nakuwa kama coordonnateur ya processus ya pacification mu Grand Nord. Basi. Oui. Leo njo Leo TV inakushukuru kwa mwito wako. Nami nashukuru bwana speaker kwaweza kunipokea, na nasema courage. Asante. Nakushukuru. Ndiyo. Mtazamaji wetu wa Leo Njo Leo TV, tunafika mwisho wa kipindi chetu. Tumempokea bwana Liso, yeye ni msemaji wa makundi ya wapiganaji hapa katika mashariki mwa DRC, zaidi sana hapa kwenye teritoria ya Beni na Lubero. Nawashukuru sana kwa kutufata. Mimi ni mwanampenzi Manzekele, nimekuletea kipindi kama na hichi. Basi kuwa nasi na ufuate vipindi vya Leo Njo Leo TV.